Katimbonyezi. Nga nyingia, nyingzo kunyingia. Bari kwa yeti katimbonyezi. Nyingzo sovola. Eh? Nyinga mkwano. Banewe wale vyona. Sima nyo balu nurunakundu teke mkatavo. Obandu teke musimu mnotipadie nga teruva musima nye. Chino kusaidi yote chikola. Chiri wangi. Na hile. Nze mdagala nkubuli. Nero chionkozi. Banana. Choga mbambu wa sanyo kusingazi. Nizi ni mpulira. Bumbu lako hai. Mwezi lako dawe. Wetu ambuka, wetu kilira, wetu weta.